tutatembea hii safari kwa sababu tunamjua Mungu. Najua wa Kristo tumefundishwa katika Mathayo 6:33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtaongezewa. Hivyo ndivyo Biblia mimi ninabeba na ninasoma inasema. Sijui yenu kama inasema hivyo ama inasema ingine. Si inasema hivyo? So mambo haya mengine yote ni Mungu atatuongezea tukiwa tumetambua Mungu kwanza. The Bible is very clear. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all else shall be added unto you. So tujue kama wa Kristo na kama wa Kenya, tujue ya kwamba kuna Mungu na tumheshimu Mungu. Mara nyingi hasa sisi tuliopata nafasi ya uongozi, kwa sababu ya sifa nyingi, bwana mkubwa, mheshimiwa, mustahiki, excellency, baba, mpaka mtu anachanganyikiwa, anakuwa na wazimu, anaona sasa ndiye yeye amesahau kuna Mungu. Hiyo ndio shida tuko nayo katika majukumu haya tulio nayo. Lakini Biblia inasimama hapo, seek ye first the kingdom of God. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza. And that is why we insist on going to church. Tunaenda kanisani kwa sababu tunamwabudu Mungu, tunajua Mungu na tunajua inaanza na Mungu. Mbali na sisi kuwa wanasiasa, my friends, sisi kwanza ni Wakristo. Yes. So tukiwa hapa, we are here in our capacity as Christians, and we've come to fellowship with you ili tuweze kutembea katika safari hii tukiwa pamoja. Nataka niwashukuru wachungaji na makasisi na Wakristo kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu, kuombea rais, kuombea serikali na kutuombea sisi wote katika serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, ndio tuweze kutekeleza yale ambayo yatawafaidi wengi na pia tuweze kutekeleza mapenzi ya Mungu katika taifa letu la Kenya.